بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله tumesikia maneno mazuri, lakini twamwomba Mwenyezi Mungu kama asma'na an yanfa'na bih wa an yarfa'na bih, kama tulivyosikia tunufaike na haya maneno, haya mazungumzo na haya maelezo, na tuyafuate. Ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akatuambiaje? Innal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Kila lile zuri ulisikialo, usiseme shekhe leo katuambia maneno. Fanya. Shekhe leo kakwambia ufanye. Shekhe hakuja kuelezea kwa ni hodari wa kusema. Shekhe amekuja kuelezea umuhimu ili ufanye. Matatizo tulionayo haswa sisi, jichukulie wewe mwenyewe sasa. Nikikusema sisi kina nani? Maana nikisema haswa sisi sijui kina haswa sisi. Shekhe kasema leo nimetamani fulani aweko. Wewe ulioko umeatiliania kuyafanyia kazi kiasi gani? Kia mtu aseme tamani fulani angekuweko leo, hutuba ilikuwa nzuri, mawaidha mazuri. Wewe uliokuweko useme ni mazuri, umetia azma? Penye pungufu kwamba asa insha Allah taala ndio sasa nitajitahidi kupakamilisha, au ndio basi itakuwa gumzo leo nimepata mada ya saa 10 kijiweni, sio mnaita kijiweni, maskani, barazani, leo tulikuwa na khutba nzuri leo? La, haitakiwi namna hiyo. Natakiwa tumesikia khutba nzuri, maelezo mazuri, namna gani utenda kazi wake katika khutba kama hini, namna gani kuifanyia kazi. Na utakapo kuifanyia kazi, chukua hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kufundisha mambo ambayo kwamba bila ya kufundishwa. Man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Mwenye kufanya, kutenda kwa kile ambacho kwamba amekijua, ulikuwa hujui ukajua, sasa Mungu hukupa ilmu ukajua mambo bila kutegemea wewe ukaona mara jambo fulani, bali ni jambo fulani ilikuwa silijui siku zote bwana. Leo ulijuaje? Umeenda tena madrasa? Sijui bwana ilikuwaje kuwaje leo bwana. Kwa siri ile ya kuwa uliwahi kufanya yale ambayo kwamba wewe umefundishwa. Bila shaka sote twajua kwa kuwa tumekurubiwa na mwezi mtukufu. Mwezi wa Ramadhani umetukurubia. Umeupangilia upokee kwa mpangilio gani? Kawaida anayekuja kutembelewa na mgeni huwa amepanga yule mgeni atampokea kwa namna yule mgeni alivyokuwa muhimu kwako wewe, au sio? Kama kaja ni mgeni tumekujuana siku moja, tafanya maandalizi ya kawaida. Ni mgeni, mmejuana kitambo, ni jamaa yako, maandalizi yatofautiana. Ni jamaa yako, ni rafiki yako, ni msaada wako, tena yu atoka sehemu za mbali. Kweli hivi wewe utaweza kwenda shamba siku hiyo useme mgeni akija njoni mniite? Utakaa nyumbani, au sio? Unamsubiria. Kwa nini? Sema eba, mtu muhimu kwangu. Ramadhani sasa inakuja. Utakaa wapi stage? Utakaa msikitini? Utakaa Ramadhani haina mahala kwamba yataka ukae uipokee. Ina hali yataka wewe uipokee. Hali ya kwanza kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, uwe safi, uwe nadhifu, upokee mwezi wake. Mwenyezi Mungu anakuletea mwezi mtukufu, vipi wewe utaupokea? Na wewe katika moyo wako umegombana na huyu, huongei na huyu, hamsemeshani na huyu, wala mali ya huyu, wamsengenya huyu,
Kweli wewe wastahiki kupokea mgeni wa Mungu? Ushawahi kuona mtu wa chama kingine kumpokea chama kingine? Ha? Ha, mgeni wa Mungu upokewa na mtu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni yule ambaye kwamba yeye hana hajawahi kugombana na huyu. Akiwa amegombana wanasameheana. Samehe. Mwenyezi Mungu alipokelezea kiama chaja alisema wa anna sa'ata atiyatun fasfah safhal jamil. Atuambia kiama kinakuja. Ya Rabbi, tumesikia. La raiba fiha. Hakuna shaka kinakuja. Ya Rabbi, maandalizi yake ni yapi? Fasfahis safhal jamil. Samehe msamaha uliokuwa mzuri. Kiama chataka maandalizi ya kusameheana. Tena kusameheana, ambia tena usifanye tena. Na kusamehe leo. Fasfah samehe maana yake kama hujawahi kukosea, hajawahi kukosea. Ndio malengo. Fasfahis safhal jamil. Mungu anasifa sana mna ya kusamehe. Kusamehe maana sio bana tusameheane, lakini mambo kuja kunisalimia salimia kila ukiwa mbali na mimi. Nisha kusamehe, lakini kuwa mbali na mimi sasa. Mambo kuja zungumza na mimi, kuniongelesha na mimi, hakuna. Kuja dukani kwangu hakuna tena. Sio msamaha unaotaka Mungu. Mungu ataka fasfahis safhal jamil. Samehe msamaha uliokuwa mzuri. Mtu akiwaona hawezi kusema kwamba hawa ndio wale walikuwa wamegombana. Hawa hawajagombana. Hawa hawajagombana. Kwa hiyo mgeni wa Mungu, toba. Tunampokea kwa kutaka msamaha kwake. Na uzuri wa ukitaka msamaha mzuri wa kutaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu, mwanzo samehe wenzako. Sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kushindwa. Kuone wewe msamehe mtu tu hivi hivi, naye lazima akusamehe. Tena katika ajabu ya Mwenyezi Mungu, ukimsamehe mtu wewe kwa ajili yake yeye, hata hujamuomba yeye msamaha, sio ulimkosea yeye, naye akwambia, yaani wamenisamehe mja wangu, kwa nini mimi sikusamehe? Kwa hiyo samehe, penda sifa ya kusamehe. Sifa kubwa sana. Siku ya kiyama kuna watu wataingia peponi, sema na yale makosa tuliyofanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye wakumbuka fulani alikukosea, kisha ya Rabbi nilimsamehe, alikutaka msamaha, mimi nilimsamehe kwa ajili yako wewe, basi wewe usamehe kwa ajili yangu mimi shindwa kukusamehe wewe, kwa hiyo na mimi ndikusamehe. Wa innani ghaffarun. Mwenyezi Mungu asema mimi ni mwingi wa kusamehe, manake yuwasamehe bila kuomba msamaha. Katika uweza wake yeye anasamehe bila wewe, na baada waomba msamaha hutaki. Sitaki mimi. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema nyi hamupendi Mungu awasamehe? Bala, Sayyidina Abubakar anasema bala. Kwa hiyo samehe ili naye akusamehe. Tena tahadhari. Simwambie bahati yako Ramadhani aje na kusamehe. Samehe kwa ajili ya Mungu. Tusamehe kwa ajili ya Ramadhani, ikisha ngumi tayari tunarudi mara mbili. Mnajua kwa nini? Kuna watu Ramadhani wanakuwa wazuri, ikimalizika Ramadhani wanarudi wakawa wabaya. Unajua kwa nini? Kwa sababu wao wamefanya kwa ajili ya Ramadhani, hawakufanya kwa ajili ya Allah. Na Mungu akawakubalia kwa ile nia yao. Lakini weka nia kuanzia sasa, mimi naacha kijiwe kwa ajili ya Allah. Basi baada ya Ramadhani pia utakiacha. Lakini ukiacha kwa ajili ya Ramadhani, baada ya Ramadhani kirudi utafungua tena na cha pili, moja asubuhi moja jioni. Sababu uliacha kwa ajili ya Ramadhani, hukuacha kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Samehe kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Azimia kusoma Qur'ani kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Azimia kufanya ibada kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Ajilia kueneza khairi kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Azimia kufanya wingi wa taa kwa ajili ya Mola wa Ramadhani. Sifanye kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani haija kuamrisha kitu hasa. Ramadhani masaa ni yale yale.
Usiku ni ule ule, mchana ni ule ule, lakini Mola wa Ramadhani ndo aloihusisha mpaka kwa kila mtu Ramadhani, Ramadhani. Kwa nini wewe leo ikumbuke Ramadhani umsahau Mola wake? Hivi sasa kuna watu wakwambia, vipi maisha? Ha, maisha mazuri. Kwa nini? Ha, mvua. Hasha sahau, asemi Allah. Kimwambia mvua. Yani wewe tatizo lako mvua. Neema yako hakuna Mungu. Tuingi wa sahau bwana. Pengine utamkuta na wewe akikwambia sisi ndio wenyewe wenye sunna. Ambe hiyo si shirki, hiyo tahajali. Kwa hiyo si Ramadhani, si Ijumaa, si ni Rabbu Ramadhan. Tia nia insha Allah Taala, kwa kuwa yeye aliutukuza Ramadhani, basi insha Allah ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani mimi kila baya naliepuka. Kwa kuwa yeye aliutukuza Ramadhani ndani ya Ramadhani, nje ya Ramadhani, kila jema mimi nalishikilia. Qur'ani tuishikilie ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Kuna wengine miskini na hata Ramadhani pia hawaisomi. Hata nakumbuka kiswa cha kusikitisha. Kiswa cha kusikitisha. Mtoto alimuona nyanyake. Ndio mnaita nyanya? Aliyokuzalia wazazi wako, aliozaa baba au mama, mnamuitaje? Bibi. Bibi si mke? Maana kwetu ndio bibi ni nyanya. Sasa nyinyi kwenu bibi ni nani? Mzaa baba au mzaa mama? Haya, alimuona bibi yake, kwa hiyo sisi na nyinyi tumefanana. Alimuona bibi yake. Mwingine sema bibi, sema ni mke. Sema mtu ameona, amwambia huu bibi yangu, asema he, mbona umeoa mzee? Kumbe nyanya yake anakusudia bibi. Mzaa baba. Alimuona amefungua msafu akatoa hela. Amwambia bibi, mbona wewe hela uweka hapa? Sema yeye najua nyumba hii watu hawafungui msafu paka Ramadhani. Kwa hiyo ukitaka sehemu nzuri ya kuficha hela, ni kisa utacheka, lakini yasikitisha. Na ni majumba mengi. Majumba mengi, ukitaka kuficha hela zako wewe enda katia kwenye msafu. Ni majumba mengi jamanini. Kwa nini tuishi namna hii? Kwani tumeambiwa tu Qur'ani, tumeambiwa shahru Ramadhana alladhi unzila fihi. Bas hakutuambia shahru Ramadhan shahru alladhi yutla alquran. Ndio mwezi ule teremshwa bas. Lakini kusoma Qur'ani sawa Ramadhani? Sawa nje Ramadhani? Kwa hiyo tutie azma insha Allah Taala. Kitu cha kwanza tunasameheana. Kila mmoja na msamaha mzuri mwanzo yasamehe maasiya usiyash bas. Khalas mistaki tena mabaya. Samehe mwenzako alokukosea. Tusameheane. Huna haja kuombwa msamaha. Akuombao mwambie mimi nilikusamehe kitambo. Sameheana. Ule usosema naye, sema naye. Tia ni azma kwamba inshallah siachi, sikosi tena swala za jamaa. Inshallah. Tia azma usiache swala ya jamaa. Sio kuacha kuswali, swala ya jamaa. Fanya bidii. Sijakwambia kuacha kuswali mbaya zaidi hilo. Hutoacha tena swala ya jamaa ila uwe kuna dharura ambayo haiepukiki. Jambo jingine, hutofanya tena maasi. Maasi yakimbie. Na kila ibada, jambo jema utalikimbilia. Kila jambo jema ulikimbilie. Tukiwa namna hii, basi tustahiki kumpokea Ramadhani. Lasi namna hini, Ramadhani itakuja, upokee, huni mgeni khalas, amekatiwa tikiti kinguvu, kashapangiwa, safari kuja. Sasa tu, kule atakapofikizia, atapafurahia. Ni kama wewe sasa uambiwe, wewe mwanachama fulani, uambiwe bwana mgeni wa chama fulani, mgeni waje lakini huyo wa chama kingine, lakini ndio kashapangiwa na serikali lazima afikie kwako. Utasemaje? Huna budi. Sasa na yeye atafikia kashapangiwa. Ukimpa chai ya chumvi badala chai ya sukari, chai ya chumvi,
tafanyaje, takunywa hivyo hivyo, asemeje sasa? Ndio alipopangiwa bashki. Ndio sisi wengine Ramadhani badala ya chai kuitilia sukari, kuitilia chumvi. Manake kuja anakuja. Usipoipokea vizuri, atalalamika, akirudi kwa Mola wake ataulizwa, "Ha vipi huko?" Aseme, "Ya Rabbi, nimeenda lakini da. Wale watu bwana, naomba moja mawili. Ima mimi sendre tena kwao au nikaenda mbadilishie niende kwa wengine." Unajua maana kubadilishiwa? Maana afadhali mchukue roho yake nikaenda nisipamane naye tena. Lakini hanian ikirudi ile Ramadhani ikiulizwa vipi, asema kama kuna tena safari ya Rabbi nirudisha tena. Raha sana nkenda kule, unapokelewa vizuri, watu wazuri wanakukirimu, wanakuuliza unataka nini, saa yote wako na wewe. Unaona yani wanaiona wewe namna gani mnaipatiliza ile Ramadhani. Hivi kuna watu sasa hivi wanauliza zile karata za mwaka jana zipo, hazitofaa tanua mpya. Ramadhani haitaki karata. Ramadhani haitaki madumna. Ramadhani yataka tasbih. Ramadhani yataka tahmid. Ramadhani yataka tahlil. Ramadhani yataka dhikrullah. Ramadhani yataka istighfar. Ya Ramadhani yataka mawaidha. Ya Ramadhani yataka madarasa. Ramadhani yataka kuisoma Qur'ani, kuisikiliza Qur'ani, kufasiriwa Qur'ani. Hii ndio Ramadhani jamanini. Leo vipi sisi mkuwa Ramadhani kila mmoja ndio yasafisha sinia au uteo wa kuchezea karata. Mara nita kuonesha kipaji kipya. La haula wala. Tafuta mswala wako, tafuta chumba, sema hichi chumba changu cha Ramadhani sasa. Ibada, ibada kuruka. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa Ramadhani. Kwa hiyo maandalizi ya Ramadhani yatakana toba sadika, kadhalika azma. Yaani nia. Menuilia kufanya mambo gani ndani ya Ramadhani. Kadhalika program. Tansiq na tartib na tanzim. Umepangilia kufanya mambo gani? Ukijipangilia yatakusaidia. Usiseme wacha taona ngoja ije. Utafanyishwa kisha baadaye useme si mimi bwana, jamaa amenichukua chukua kwa juu juu. Ili kwa sababu mwenyewe ulikuwa huna mpango. Hebu wewe mtu aje kwako akwambia, "Fulani, wenda wapi leo saa 10? Sina mahala twende. Sina mahala pa kwenda." Atakwambia twende sehemu fulani. Akikwambia, leo saa 10 naenda Masange. Kuna hafla." Atakwambia, twende unaitwaje huku tena? Galapo Kesese, haya. Uita mwenyewe sasa jina. Atakwambia twende hivi? Kwa sababu ashakukuta wewe una nini? Mpangilio. Bana, nasikia kuna kijiwe fulani huko karata zimepamba moto. Mwambie mimi nina kijiwe changu msikitini. Mimi nilikuwa na mimi nimepanga nje nikuite wewe. Lakini usipokuwa na mpangilio utapangiliwa. Kwa hiyo umejipangilia nini wewe katika Ramadhani? Ya kuzungumzwa ni mengi, na kuna tumeambiwa kuna na madada zetu huko. Mwenyezi Mungu atakubalie. Mwenyezi Mungu atufikishe salama Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watu wa Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotubalighisha Shaabani atubarikie. Allahumma balighna khawatim Shaaban wa balighna Ramadhan wa inna fihi ala siyami wal qiyam. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.